Hakuna kuruka hiyo kamba. Sijui kama alichipiga risasi kwa sababu alikuwa na bunduki. Ni kama vile tuliona, hata vile nyinyi mliona hapo kwa bafu. Hatuna ripoti nyingine. Sisi tunaamini labda alijua. Tunaamini alijua kwa sababu alipatikana hapo kwa bafu. So hatuna ripoti nyingine kwa sababu hata hapa nyumbani hatukusikia. Wazazi wako hawakusikia. Hiyo mlio wa bunduki ni vile tu mama alienda hapo asubuhi na akaona. For the last 10 days tangu ile maneno ifanyike kule Nakuru na ifanyike kule Chucha, tumekuwa na familia yenyewe, tumekuwa na shida kwa sababu hiyo maneno imekuwa inatusumbua kabisa. Aswa kabisa imekuwa inatusumbua. So tunatakia kila mtu, tunaambia kila mtu ile maneno ile ama ile maneno ilifanyika kwa mkono wa Chamutai, tunasema kwa watu wote pole. Mimi binafsi nimekuwa shocked kabisa kwa sababu haya ni mambo ambayo hatukuwa tunatarajia. Now that hii mambo yamekuwa yakitende yakiwa kwenye mtandao, tumekuwa tukistuka sana, lakini leo asubuhi tumepikwa na butwa kabisa. Na tunasema tupole kwa familia na watu wote kwa jumla. Mimi namfahamu huyu ni mashemeji wangu wa hapa, ambapo asubuhi nikienda pale shambani ndio nikapata mzee amepiga nduru asubuhi kitu sasa saa moja hivi. Fika saa moja ndio kaniambia hiyo msichana amejipiga risasi. Ndio pale nikakuja nikaenda shambani nikamwona kwa bafu pale. Tukiwa watatu tu na mzee na mama na kijana. Ndio nikamshuhudia amejipiga risasi na amelala. Ndio tukapiga manduru, ndio tukaweza watu wakuja nikaenda shambani. Kwa sababu tuko tunamfahamu sana kwa msichana mwenye. Alikuwa ni mtulivu. Hakuwa na maneno mengi, anasalamia watu. Hata imetupiga tu watu juu tutasema. Na moyo ukiwa umesema kwamba ni shemeji, je, mlisikia sauti yote ya risasi? Hatukusikia risasi yote kwa sababu ilikuwa marasharasha mwendo wa saa 11. Marasharasha ikiwa. Ndio hata mzee akasema hatukusikia sauti ya risasi hiyo yote vile. Hata mzee akastuka akasema hatukusikia kwa sababu ni baf pale kwa mzee huko juu, marasharasha ilikuwa. Hatujua alikuja saa ngapi. Kwa sababu ni saa 1 tu ndio tulikuja tukaona bado mtu amejipiga risasi. Kwa hiyo akuzungumza kwa mjibu wa familia, hakufika labda jana jioni na kumzungumzia yote. Hamna. Hata ndio mzee akasema hata at least angekuja kuniambia hata neno la mwisho nini inaendelea. Unaona? Akakumekuja tu na kaingia. Don't forget to subscribe, like and share Mwafrika TV USA. Thank you. Much love from Texas, USA.